Niko shukrani baadhi ya wanaume hamuna. Shukrani hauna. Mwanamke kakuchukua yeye, akujali kama wewe una pesa, akujali kama wewe una nini, akujali kaikia sema kapea mapenzi, kafuata mapenzi kwako. Kakuchukua wewe, wengine mko mna utango utango mwilini kama jana maboga yanatembea kwenye bustani. Lakini mtu kakuchukua kakupiga sop sop, umetakata leo kwa pesa yake, kwa gharama yake. Akujali kama wewe fukara, akujali kama wewe maskini. Wengine mama mlikuwa mna uso mgumu, uso mgumu, uso mzito mama, kafuta ile magimbi. Lakini mtu kashukuru kasema nimempenda umpenzi akajali pesa yake. Ajiangalia wewe mwanaume pesa, mwingine mmekuja pale hata alaba hujui kuvaa. Miguu kama wewe unafunza chini. Lakini mwanamke kakufanyia shukrani kwa sababu mpenzi wangu, kakustiri, kakupetipeti, kakutengeneza, kakutoa taka za mwili. Taka za mwili zote kakutoa mwilini. Sasa hivi ukipita sehemu unacheleza kaka mbali. Lakini shukrani hakuna. Mwanamke yule shoga yake ndio kwenda kumbeba. Mwanamke yule gari yake alokupa ndio kwenda kumuingiza kimada. Mwanamke yule gari yake ambayo umekunulia leo ndio kwenda kuifanyia ufuska. Mwanamke yule pesa yake anokupa wewe upendeze, leo ndo unakuifanyia mambo ya ajabu, unakuwa na mshukurani. Unajui kusema pole, unajui kusema asante, unajui kusema kitu.